Hello. Ndio. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Sikiza, kwa ngoja. Siwe sawa. Na unyima kwa subiri kwa. Subiri. Eh. Sawa. Mambo jambo. Jambo kwema. Kwema. Naona unafanya mawasiliano bwana. Ndio. Itakuwa unafanya mawasiliano na watu wa benki bwana. Nasikia una B10 kule. Kwa hiyo? Eh? Kwa hiyo? Sasa mheshimiwa. Sasa kwangu. Hivi kweli mheshimiwa una bilioni 10 kwenye benki? Eh? Eh? Kawaida. Sasa. Unajua? Eh. Usiweze kuzungumza mtu ambaye vitu ambavyo havipo. Na kama ninazo za kwangu. Sasa mheshimiwa unasemaje? Kama una bilioni 10 kweli kwenye benki? Ndio. Kwa nini usiachane na mambo ya ubunge kuhusinda mnazozana, mnakimbizana? Wala toka kufungua biashara, maana ni hela nyingi hiyo. Ninawiwa kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo kuwa na hela na kuwepo na masuala ya kukimbizana na wananchi vitu vitu tofauti. Hauna, unadanganya. Waulize benki.